Mzigo umeutoa. Umesimama njia panda. Uko na shanga. Ganje. Leo. Maisha kutafuta kabla watafutiwa. Vipi ndugu yangu? Nyumbani kumetibuka mke wangu kanuna, huyo kanunia kweli kweli. Vipi bwana Makundubai? Toka nyando rafiki na wewe na mke wako mjogombana. Mimi leo nakupa ripoti. Kulala kwenye mzungu wa nne. Zamani wakati kama tujogombana mshake wake na wangu tunatumia. Sasa hivi kwake naweka kule kwangu huko. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Tatizo lipi? Hiyo naishi sana hiyo. Sisi kiona mama litoto ameshariki. Naimba pale kompasia tari da tari mama litoto na chuluki maziwa asazi chuluki ya mama litoto maziwa asazi pango ngini na ndolea kiona nazidisha pale na choji na magika na lia kushalilia mama litoto yako askamendebo na la mendikiria ndo kwa na nabia kafana Taste of Tanzania.